commitment. Tumesema kwa Kiswahili, kwa mkutasari. Leo sisi kama Azimio tumehuzunishwa na tukio la jana na juzi. Kwanza wafuasi wa Azimio wengi wameshikwa kiholela na polisi na kuwekwa kwenye seli kuanzia siku ya Jumamosi, Jumapili, hata kabla ya maandamano ya Jumatatu hajafanyika. Wakati huu kuna wengi ya watu wetu ambao tayari wamepewa notisi ya tuwafike kwa ofisi ya polisi hata kuna mashtaka ambayo inawangoja. Lakini Azimio hajafanya makosa lolote kisheria. Sisi tulipeana notisi kwa polisi kulingana na sheria. Hata tulifanya zaidi ya yale ambayo ilikuwa inatakikana. Manake tuliandika barua kwa Inspector General ya polisi, tukaandika tena kwa mkurugenzi wa polisi wa hapa Nairobi, na katika kuandika vile vile katika kituo cha polisi hapa Nairobi, na vile vile kule ambayo maandamano yanafanyika kote nchi ya Kenya. Kwa hivyo sisi tumefuata sheria ambayo, na vile vile katiba letu ambayo inakubali ya Kenya kufanya maandamano ya kiamani. Lakini askari ndio wamekashifu sheria. Bwana Komi siku ya Jumapili ametangaza hadharani kiholela ati maandamano ya siku ya Jumatatu ni marufuku. Hatukujua yeye anafuata anatumia sheria gani. Sio mtumishi wa serikali ana uwezo ya kutangaza kiholela ati yeye amepiga marufuku. Hatujui hiyo uwezo alipata wapi. Lakini baada ya kufanya hayo akaweka maaskari kila mahali kuzuia sisi kuingia katikati ya mji. Na sisi tulisema tunataka kufanya maandamano katikati ya mji. Na tukasema tutatoka wapi mpaka wapi kulingana na mujibu wa kisheria. Wakaziri jana sisi hatukukuja hata katikati ya mji. Tulienda Kangware. Na nataka kushukuru sana wakaji wa Kangware kwa kutukaribisha. Vile walitukaribisha, walionyesha ulimwengu mzima ya kwamba Azimio ina wafuasi katika taifa letu kila mahali. Walitusindikiza. Askari wakaanza kupiga sisi, wakaanza kurusha ile vifaa vya gesi ya machozi. Baadaye ile gari yao ikaanza kurushia sisi maji ambayo ni maji chafu. Ati sisi tutatoka ala tutakimbia. Lakini wakaaji wa Kangware wakawa mashujaa na wakabaki na sisi pia. Lakini wakaaji wa Kangware wakawa mashujaa na wakabaki na sisi, wakatusindikiza mpaka tukapita. Tunaelekea Kibra, tukazuiliwa upande hii ya Ngong Road, tukaingia huko nyuma. Walikuwa wakuja kule lakini waliogopa umati Kibra. Natoa shukrani tena sana sana kwa wakaaji wetu wa Kibra kwa ujasiri walionyesha na ukarimu kutukaribisha kule kwa shangwe na vigelegele. Na tulionyesha kwamba sisi ni watu wa amani. Hatukutusi mtu yoyote, hatukulaani mtu yoyote, sisi tuliongea na wafuasi wetu. Tukazionyesha kwamba tunaweza kufanya maandamano ya amani. Tulikuwa tunataka kuja Nairobi West, kisha tuvuke tuende pande ile Mkuu kwa Njenga, tuingie pande ile ya Embakasi na kadhalika. Lakini tulizuiliwa. Lakini mambo bado hai, bado tutaendelea. Kitu kingine ambayo ilifanyika ni majambazi kutolewa
wengine Kayole, wengine Nyeri, na kuna watu wa kuvamia shamba la rais mstaafu Bwana Uhuru Kenyatta, jamii ya Kenyatta, akaona kule wanadai ati hiyo shamba ni yao. Walikuwa wanasindikizwa na askari, wanaweka askari wenyewe walikuwa wamejitoka, wamekwenda wajivisha nguo za kiraia, wanasindikiza wale majangili wakivamia shamba ya Bwana Kenyatta. Wakaanza kukatakata miti, kisha baadaye wakateketea moto katika hiyo shamba. Uharibifu mkubwa ulikafanyika hapo, na Bwana Gachagua na Bwana Kamau Ichungwa, Kimani Ichungwa na Bwana Ndizi Nyoro tayari walikuwa wametangaza mapema na watafanya hivyo. Wao ni watoto wa Maumau. Watoto wa Maumau watakwenda kunyakua mashamba. Sijui sheria iko wapi ambayo inaruhusu hata wewe ni mtoto au mjukuu au mtukua Maumau wewe kwenda kuvamia shamba ya mtu yoyote vile unavyotaka. Sheria inalinda mali ya kila Mkenya. Tusipofuata sheria hatutakuwa na taifa katika taifa letu. Sasa Inspector General ya polisi anatoa matusi kusema kwamba hawakujua, hawakujulishwa ati yale yatafanyika. Isitoshe, kutoka pale wakatuma wale wengine mpaka kampuni huko industrial area East Africa Spectra Limited, atakwenda sasa kwenda kuadhibu Raila. Piga ukule kwake. Wale watu maana hawana magas, nyungu za gesi, waende wajisaidie huko. Wakatupa mawe, wakavunja vioo kule, wakafanya madhara kubwa huko. Lakini Raila alikuwa hayuko huko. Hayo yote inafanyika kwa sababu ya amri ambayo ilitolewa na Bwana Gachagua na bwana na wale watu yake na vivaraka vyake, na mimi najua na ushauri na Bwana Ruto. Lakini hata wafanye hali yote, sisi tunasema tutaendelea mbele. Wale vijana wengine ambao walienda wakachukua pesa kwa Bwana Gachagua, walienda Kibra na kuli wanataka kuleta vita ya ukabila na vita ya kidini. Wakaenda pale, wakajaribu kuchoma msikiti, baadaye wakaenda wakachoma kanisa. Hiyo msikiti ilikuwa ichomwe ilete vita baina ya Wanubi na Wakristo upande ile nyingine na Wajaluo. Lakini ile kanisa ambayo walichoma, ambayo ni PCA, ni kuleta vita baina ya Wajaluo na Wakikuyu. Wale ambao wanataka ni kuleta vita ya wenyewe kwa wenyewe ili watu wetu waande kupigana. Na wale vijana walikuwa wametumwa na hiyo kikundi hiyo hiyo ya Bwana Gachagua. Juzi mimi nilitoa habari, tulijua tayari ati mpango ulikuwa umepangwa katika boma ya Bwana Gachagua, ati atakutakuwa na ambulance ambayo itakuwa hajabeba wagonjwa au vifaa ya kutibu watu, lakini imejenga mibebe maaskari. Hapo wakuwa ni majambazi, wamejivisha na nguo za askari kuja kufanya mahadhara, na wewe mliona kwenye runinga maaskari wakitoka kwenye ambulance. Tunajua hata manyumba pale yale njama yote yalikuwa yanapangwa. Ngine ni nyumba waziri ambaye amestaafu na mwingine ni waziri ambaye yuko kwa serikali wakati huu. Kwa hivyo sisi tunasema kama wanaazimio, tutazidi kufuata sheria, tutazidi kudumisha amani, lakini vile vile tunataka wale ambao wanajaribu kutuchochea wakome. Manake sisi hatutasimama mpaka tupate haki yetu. Tarabili tunataka kukashifu marafiki wetu wa Kenya wa kigeni. Nchi za kigeni wamekaa kimya. Wengi wao wako kwenye kitanda na Bwana Ruto na Bwana Gachagua. Hawezi kuongea.
wanasimama hata wakinaona maovu yake yakifanyika katika taifa letu. Na hivyo kubwa sana. Tunapenda warafiki wetu wa nje, warafiki wa Kenya wachukue msimamo katika mambo haya. Nisho sisi tunasema dai letu ni vitu vitatu. Kwanza tumesema tunataka gharama ya maisha yapunguzwe, irudi chini kwa wananchi wa Kenya. Pili, tumesema kwa sababu ya maneno ambayo yametokea baada ya uamuzi ya mahakama kuu juu ya uchaguzi wa urais wa mwaka jana, nataka nyungu ili ya kuhifadhi matokeo ya uchaguzi, yani sava kwa kimombo, yafunguliwe ili tufanye ukaguzi na watu wastani. Mwisho, ile tume ya uchaguzi ambayo inasimamia uchaguzi, watatu walichafu, Chebukati na wenzake, wale wanne ambao wamefutwa kazi na bwana Ruto, tunataka warejeshwe kwa kazi yao. Alafu kuundwa kwa tume mpya, tuwe tunashirikishwa kama wanaazimio. Hivyo sisi tunataka kuona kama tume ya uchaguzi imebadilishwa. Mara hii hatutaki tu ni halmashauri ya uchaguzi ya kwamba mambo inafanya hapa Nairobi na nyingine inatoka huko pembeni na inabadilishwa kabla haijatangazwa. Hiyo vile vile ni maneno ambayo tunasema nataka yafanyike. Kwa hiyo yale yanaitwa kwa kimombo irreducible minimum demands ya Azimio. Kwa hiyo mengi yote mengi namna hiyo nasema shukrani sana kwa nyinyi kupiga siku ya leo. Asanteni sana. Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala. We'll be going from here first through Kibra, and after that we're going to the farm which was invaded yesterday, Mr. Kenyatta. Okay? Thank you very much. We're going for a meeting with Kibra leaders at that place is called Ngong Hills. Ngong Hills.